Ndogo irauma nyumba inino ya gorofa ithatu niyo igucirirye hitukiri agukuhena kuraya na itura rya matakari taunine ya Embu. Thutha wa dagika nini athuri na atumia akuru na anini matiga mawira mao ihenyaini rya kugeria kuhoria. Mimi nimekuwa nimerara nikasikia watu wakipiga duru. Kupiga duru mimi nikatoka. Nikaona moshi imejaa kwa manyumba. Ndogo ikuonekanaga nyumba-ini imwe makora mwaki ututhukite na thutha wa dagika nini waje gutamba nyumba-ini ingi. Tumeng'ang'ana kuzima hizo nyumba zote. Sasa ilikuwa inaruka ikitoka kwa hii inaenda kwa hii, ikitoka kwa hii inaenda kwa hii. Sasa ndio tukang'ang'ana watu wakatupea support. Na kuona kumwene matiuma kuo mabiriria guthara mioyo kuma nene beine shio mwaki uriore shiriria gukorosho gire ilio ne dhena wadhitima. Kuna wenye wamepigua simu wakapigia wale watoto walikuwa wameacha kwa nyumba ndio wakaesa kuokolewa na wale walikuwa nakucha kuona hiyo moto. Lakini kwa hawa wengine kumechomeka kabisa kabisa kabisa, hata hakuna kitu wamechukua, hata nini hata nini. Tigani kwerutaniria kwao na kwahoria mwaki athirikari ya kaunti aikari maugete negishigirario kuona gutiriona kema hotire guthara. Wananchi wamepoteza mali ya dhamani kama milioni mbili hivi kwa sababu zile nyumba ambazo zimechomeka hapa ni nyumba zimefika almost 15. Ilikuwa ni stima sababu wakati tumepanda hapa juu ukapata inaanza kulipuka kidogo kidogo. Kuteremuka chini kwa main pale kuna moja imelipuka tu. Sasa sasa nini agenda akakuja akazima kwa main. Nimaikete ihoya kuri thirikari ya kaunti makiendete ithiriria aria mahereirwo kuona macoketio thutha hanene amuido cio ciothe ni cituikite muhu. Nyumba imechomeka kuna kitu imechukuliwa hata nini hata nini hata nini. Kitanda, watoto, nguo za shule, maktabu, nini, hakuna kitu imechukuliwa. Wasaidiwe tafadhali. Kwa hivyo ningeambia county government kama kuna kiti ambayo imewekwa mambo kama hii kutokea, wakuje wasaidie zile familia ambazo zimechomekewa. Aikari nimeiganire na mitoke ya horia mwaki, athirikari ya kaunti ya Embu ya wete kabu yao. Hadwe ni Inooro TV. Jitagwa wini, Kimani.